KTN News, Nairobi. Macho yote Jumatano asubuhi yatakuwa yakielekezwa kwenye mahakama kuu kujua hukumu ya Joseph Irungu almaarufu Joey, ambaye alipatikana na hatia ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani. Joey alipatikana na hatia kwenye uamuzi uliotolewa na jaji Grace Nzioka mnamo Februari 9 na kuhitimisha kesi ya mauaji iliyoanza mwaka 2018. Mwanahabari wetu Vera Mora na maelezo zaidi. Has been rescheduled. Mahakama kuu jijini Nairobi iliafikia uamuzi kuwa ushahidi uliowasilishwa mbele ya mahakama hiyo ilikuwa imedhibitisha kuwa Joseph Irungu almaarufu Joey alimuua mfanyi biashara Monica Kimani mnamo mwaka 2018. Aliyekuwa mwanahabari Jackie Maribe, ambaye alishtakiwa pamoja na Irungu, hata hivyo aliachiliwa huru kwenye kesi hiyo ya mauaji ya Monica mnamo Machi tarehe 8 mwaka 2024, hukumu ya Joey iliahirishwa baada ya jaji Grace Nzioka kusema kwamba hatiki hapo ambazo zilikusudiwa kusaidia mahakama kufikia uamuzi wa mwisho ziliwasilishwa kwa kuchelewa. I expected a write up from the victims' families, counsel in form of submissions, and I expected a write up from the accused person's lawyer in no other form than mitigating or mitigation submissions. Jumatatu tarehe 12 ilikuwa ndo siku ya mwisho ya kutolewa kwa hati hizo ili kuipa mahakama muda wa kufanya uamuzi. Hata hivyo, familia ya mfanyi biashara Monica Kimani imeitaka mahakama kuzingatia jinsi mpenda wao alivyouawa kinyama kwenye hukumu ya Joey Irungu, ikipendekeza ahukumiwe kifo. Joey na Maribe wamekuwa washtakiwa wa kesi ya mauaji ya Monica Kimani tangu mwaka 2018, na upande wa mashtaka umeita mashahidi 35. Mwili wa Monica Kimani ulipatikana ukiwa umekatwa koo. Mikono na miguu yake ilikuwa imefungwa nyuma ya mgongo wake. Polisi walisema mauaji hayo yangehitaji zaidi ya mtu mmoja kutekeleza. Vera Mora, KTN News. Shukran sana Vera Mora. Tusonge mbele. Serikali imefunga mgodi wa uchimbaji.